Nataka niwashukuru wana MCC kwa kukubali kuungana na sisi katika program ambayo itapatia vijana wetu ajira, program ya affordable housing. Congratulations. Vile nimesikia, mumesema mutakuwa na nyumba 100 hapa, mutakuwa na nyumba 500 mahali pengine, 500 mahali pengine. Sisi tulikuwa tumepanga kujenga nyumba 1,200 hapa Nairobi. Tayari mimi naona kanisa ya deliverance, mumechukua karibu 1,500. So mumetupunguzia kazi. Na kwa sababu munatusaidia kupunguza hiyo mpango na kutupunguzia kazi, vile umesema Bishop, mimi na serikali tutawasaidia kutafutia nyinyi investors watakaosaidia nyinyi. So Bishop, tafuta mtu yako ambaye anasimamia mambo ya investment, akutane na PS yangu anaitwa Charles Hinga Mwaura, waketi chini, tuko na watu ambao wako tayari kufanya kazi na nyinyi so that we can build those houses together. Hapa Nairobi, tayari tunajenga nyumba karibu 1,040. Nia yetu ni kwamba by the end of this year, tutakuwa tunajenga nyumba 1,200, ili tuwapatie vijana 1,300, 1,400 nafasi ya ajira katika mji wetu wa Nairobi. Tunajua vijana wengi bado wana, huyu Sakaja ananiambia, vijana wengi bado wako kwa dimanga. So, lazima tuwatoe huko, kila mtu apate mahali ya kujishikilia, tuweze kuwajumuisha wengine katika mambo ya greening the city, tuwajumuisha wengine katika mambo ya affordable housing, tuko na mpango ya agro-processing na value addition ya ile mazao yetu ambayo tunauza katika nchi za nje, tuwaweke wengine huko, ndio tuweze kujenga taifa letu vile inavyopaswa.